Ndugu. Wacha nuseme. Unasemaje? Hii juzi International Teachers Day. Hii kwa juzi, eh. Mimi nilikuwa na celebrate ulimwengu. Juu ya zile vitu imenifunza. Aje ulimwengu. Si unajua walisema asiyefunzwa? Oh, na mamae. Anafunzwa na nani? Na ulimwengu. Sasa hiyo si kwa International Teachers Day. Ulienda lessons za ulimwengu. Oh, ulimwengu. Niko na PhD. Unavaa mkiita doctor. Yemo ule mzee. Sasa ndugu yangu, mimi nyumba keja siwezi omba. Hata kukue kubaya aje. Keja siwezi omba. Hata kukue na emergency lazima uombe. Nimekuambia siku moja dunia ilifunza. Sasa nini ile happen? Back in the days, nimemaliza kampo, nimemaliza saa hiyo tunangoja kugraduate, niko pale mtaani, nikapata new signing, niko mtu mazee, siku kwa tutu kiongea, tukiongea, sasa tunapanga, venye, atanitembelea, hey, nikaona jo, huyu dem venye anakaa, akikuja pale kwa mazee, ataona, yani huyu kijana, bado wanaishi na mama yake, hajajipanga. Nona, na lazima nimuonyeshe mimi ni full potential. Nona, umejiweza. Mtu amejipanga. Yeah. Imagine this guy is out of college. He has not graduated and he's actually living he's leading a good life. Husband material. Sasa nikapigia mjamu wangu fulani. Nikamwambia boss, nataka unipatie keja, niko na operations. Na jamaa akakubali. Si ni mtu yangu. Oh. Akaniambia ni sawa, nitakuachia kiki kwa shop fulani hapo, wewe kuja. Sasa hata nikatoka mtaani na mapicha zangu tatu. Maportraits. Oh, picha za ukuta. Nikatoka na zangu mbili na nyingine tuko na madhe. Nikaenda kwa ile keja, nikazi place strategically. Ukaset. Ndio nyumba, ni bed sitter ya kimataifa. Ule jamaa alikuwa amejipanga. Iko na bed, ako na kameko, ako na ka TV, hapo nini? Ka carpet kako. Kako smart yani. Alafu ako na ka kiti kamoja, ka bench yani. Three, ka three sitter hivi. Na ako na ka fridge. My friend. Tycoon. Sasa nikaenda nikaset keja. Si mtu nilikuwa nishamwambia mali atakuja. Mtu si nikaenda nikamchukua kwa stage. Hizo wakati you would never buy something or cook kabla mtu afike kwa nyumba yako. Wageni hawako wanapikiwa before. Siku hizi nasikia mnatendewa sana. Mtu anakuambia anakuja, unapika, una prepare, umenunua sijui nini, katei pale mpige hata kuoga. Unajua kuna watu uoga. Alafu anakuambia mothers jua amenituma wapi? Mtu akuji. Sasa hiyo time tulikuwa tunanunua anything before. No, after. After confirmation. After mtu afike, si confirmation kwa nyumba. Yeah. Sasa utoke umwache uende. Yes, yes, yes. Hakuna DA. You confirm. You have na uko na what you need. Sasa kachukua mtu kwa stage, kampeleka ile keja ya beste yangu. Akaingia. Kuingia tu hivi. Ashaona mapicha zangu, anajua pale ni kwako. Akaniambia, "You have such a nice house." Hey. Yeye umejipanga GMO. Asante. Na umeniambia sijuzi tu ndo umemaliza kampo. Hata uja graduate. Kambi anajua mimi ni mtu ya kupanga kazi. Napiga shughuli hapa kule. Hapa ni kwangu. Nataka hata hii place ishaanza kunibo. Ninataka kuhama. 6 months ningia one bedroom. Na ni 2008. Anaona huyu tycoon. Akifika 2020 tutakuwa runda. Kweli, ni kweli. Si ni kweli? Hapo dream iko. Yeah. Hapo dream ziko. Sasa nikamwambia just give me a minute. Nikamwacha kwa hao, niende hivi nichukue kanyama. Nilikuwa najua kupiga kanyama na sukuma mzee. Umemix. Nimemix. Alafu pia nichukue tia tools. Hata tools ulikuwa unachukua after mzigo imefika. Yes, yes. Sasa nimenunua vitu ni nini nini. Sasa kumbe nikiwa huko kwa duka kwa butchery dem ya best yangu mkani. Huyu mwenye nimeomba keja. Dem yake akaamua kumsurprise. Anamsurprise anaenda wapi? Anamsurprise anamutembelea. Anakuja hiyo location yenyewe huko.
Sasa mimi si kwa butchery. Sasa hii story nakupigia design. Sasa what transpired? So nikiwa kwa butchery, demo au mse ni muomba keja, akaenda kwa keja. Ameenda surprise. Anadhani mjamaa wake yako? Eh, yeah. Na sasa unajua kwangu kwa ule mtu wako ako wapi? Ako ndani. Mpaka ashalala pale kwa kitanda amejitandaza. anangoja master akuje ku launch project. Eh, yeah. She has already felt comfortable. Ai, ametulia. Ai. Eh? Eh. Kidogo ako ndani. Uh-huh. Knock knock. Kong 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 kong. Akafuta ile curtain ya mlango. Akaona ni msupa, akaona ni dem. Kasema yani jemu ananibebaje. So dem jemu amekuwa muongo. Akaamua wacha afungue. Ule na yeye ako nje anaona yani. Ya unajua sasa akifungua curtain aliona ule mtu. Eh, mwenye anaangalia ni nani? Eh, akaona yani kimtu kyangu kimekuwa kimeamua kuleta dem mwingine saa ile siko. Hey, it's going down. Hey, it's going down. Mlango imefunguliwa. Eh, hey, mimi bado tuko na jamaa wa butchery ananikatia manyama. Hey, namwambia ma story. Nikatie tudogo tudogo. Ndio kidiga ile na sukuma mzee kashike. Eh. Hey. Ai ai ai. Eh. Sasa. Eh. Hey. Ule demo kondani akafungua. Akifungua, amerusha mdomo. Ameuliza ude mwingine, "Who are you?" Ai. O mwingine na yeye akaingia akamuuliza, "Who are you?" Hiyo kalikadia, "Who are you? Who are you? Who are you?" Ukafika. Sivo wao kidogo pale. Aya, wali exchange. Yeah, juu huyu sali kwa nyumba wangu. Anamwambia, "Get out of this house." Eh? Yeah. Wewe ni wanani? Juu anajua hapo ni kwa manzo wake yani. Ndio, ndio. Yeah. Anamwambia, "Unafanya nini? Una haya mwingine anamwambia, "Wewe unajua nimekuwa nimekuwa na George for how long? Nimekuwa na George for 3 years. Who the hell is George? So behind my back you are there?" Ile wado natumianga iko nabii. Wewe ndio kumbuka mimi bado uko huko nje. Niko tu naambia mse usiniweke. Nikanyagu nakata, eh? Sukuma inakatwa huko. Mimi sasa nikatoka. Sarakasi bado inaendelea huko. Maswali huko sasa imekuwa ni kama commission of inquiry with hostel. Unarusha na rusha. Yeah. Nikapita nyama nikachukua, nikapita kwa mama mboga, nikachukua sukuma yangu, nikapita chemist, you know. Nikachukua mambo yako. Nikachukua mambo yangu. Sasa napanda kwa stairs. Nikipanda kwa stairs, keje ilikuwa second floor, nikasikia commotion. Second floor. Eh, nikasikia commotion. Dogo nikasikia sauti ya ule msupa ule mungezo wangu. Nikashangaa sasa nani nini wanasuana na mwanamke. Nikipanda hivi, unajua kuna stairs unazachungulia. Nikasikia kelele, majirani washaanza kutokea. Eh, wale wa second floor wanaanza kuchungulia huko kwa stairs hivi kwa balcony. Eh, kuangalia chini naona kiateka anapanda. Nimesikia kuna commotion. Yeah. Sasa nikapiga hesabu mara mbili. Nikaona I think a wise man. Acha ni hepe situation. Sasa unahepa nini bro? Lakini kajua nikihepa. Wao watu wanaweza haribu vitu za boys wangu. Na ni wewe aliwachia ki. Dalitalipa na sina kakitu. So nikaamua nikichungulia ule demongo anambia, "Jemo, kuja hapa wewe." Akaniita ile jina ya wale wasee ukaa kwa barabara huko. Eh, nikaenda. Nikikuja tu hivi, "Who is this?" Majirani wanatokea wanashangaa. Nasikia tu mama mwingine akisema, "Hawa ni nani wanapigana huku na hatujai waona?" Neighbors wana complain. Eh, sasa si wanajua mwenye ujuko. Eh, yule jamaa wangu. Na hawa watu wanapigana, hakuna tena njapo. Hakuna tena. Ni ma strangers wamekuja. Eh? Eh? Wamechagua hiyo keja ikue venue ya mafight. Eh. We sasa eh nimekuja. Ule demo anambia, "Jemo, yo sijui nini." Matusi tu hivi. Anambia, "Who is this?" Namwambia, "Mimi simjui." Sasa kusema simjui nimeharibu. Ayayayayayaya. Na ndio ni ukweli, mimi simjui. Lakini nani amekuwa na noma hapa kama umesema umjui? Ni msupa wako ama ni? Ndio demo yangu sasa anasema najaribu kumruka juu, najaribu kuruka huyu demo. Lakini ilikuwa ukweli. Ilikuwa mimi ni ukweli ndugu yangu. Ai. Sasa watu hapo masufuria. Ai. Eh, nimeingia hivi. Huyu demo amechukua
Redwaje ile kitu ya chai. Amenipiga moja hapa. Ule mwingine wanakuwa violent. Sasa ule mwingine ashaanza kuwa confused. Anashangaa ni nini hapa inaendelea? Kidogo kidogo ameangalia mapicha naona. Kuna mapicha za huyu jamaa amekaa. Picha zake ziko kwa Kenya. Ziko kwa Kenya lakini furniture ni zile mzee. Sasa kwani mjamaa wangu aliuza Kenya? Aliuza Kenya. Aje niambie. Wana kila kitu. Kiateka amefika. Anauliza ni nini anaendelea hapa? Majirani wote wametoka. Wamekaribia scene of crime. Scene of crime. Kiateka anauliza wewe ni nani? Wewe si ule kijana mnakujanga hapa na George mnapiga kelele. Shida iko wapi? George yuko wapi? Si hapa ni kwa George. Amemwaga mtama. Mtama umemwagika. Ule msichana wa George anasema, huyu ndio ule best yake. Juu mimi sijai mimi. Tulikuwa campo different na George's. Na hatujai kwa scene moja wapi na. Sasa mtu yangu anasema, so hapa si kwako. Namwambia no, this is my place. Kiateka anasema, wewe wacha uongo wewe. Hapa si kwako. Hapa si kwako. Kuchora. Ungeende huko Kiateka lakini huwezi. Sasa unaende wapi? Kwani uta explain operations zako kwa Kiateka? Yes. So Kiateka anasema, bana wacha niite police. Nyinyi mnaleta disaster hapa. Hey. Ule mamza yani kumbe hata si kwako. Huu mwingine na yeye ashaanza kupigia George. Babe, so keja yetu ndio umegusa sijui ni nini? Unapea tu ama best wako wakuja sijui afanyie nini? Kumbuka nimekula dhama usi ya kichwa, niko na kinundua hapa mzee. Na umenunua vitu. Niko na sukuma yangu na nyama na tools kwa mfuko. lakini hiyo ni noma. Sasa ule mzee anajoya akachukua mapicha, akazitupa nje. Akachukua funguo, akafunga nyumba na akaenda. Ule msichana wangu tunateremka najaribu kumwambia, niaje unajua nini kwa? Ananiambia never ever talk to me. Yes. And that's how I have never ever talked to her. Juzi niliangalia pale Facebook nikaona she's very happily married. Lakini mbona huu msichana alikuwa anakuja huku? Unajua nimekuambia kitu. First of all, wasichana, if kama unapanga kunitembelea, inform, juu unaona angepigia George ya mwagia ndio? Na angekuja, sasa mbona anaenda wapi? Sometimes, involve me in surprising me. Mimi, personally ways ni surprise. Juu, sijui kuwa hapi surprise. Unaweza muoni surprise. Wewe pia uji surprise. Wewe mwenye ni utakuwa surprised. Sasa, mazee niliangalia pale kwa Facebook juzi. That mazee unaona ukiona hiyo time nilikuwa nataka kuset ati mimi ni mtu potential. Ni venye nilikuwa nishaona future na huyo mtu. Niliona she's happily married. Anafanya biashara yake. Ako na watoto warembo. Na huyo ni huyo demia Georges. Huyo msupa Georges mwenye alikuja kuharibu. Ni kama after some time. Alisurprise hiyo pia. So life iko hivyo. So, umesikia, moral of the story, tafuta kakeja kako hata kama ni kadogo aje. Unajua after hiyo, nilienda nikatafuta kakeja pale Park Road. Tukiwa na boys wangu. Tukasema, wacha hii mambo ya kuombaomba keja, wacha ikae. Lakini pia msupa kukuja kwako hivyo surprising ni, kama hatujamari hiyo siku. Na hivyo. Chia msupio.